六。爹，爸爸，杨教呢？那咱你给我说说，给我发点什么？想跟您说，你这几个装着干？我先去刑场了。这他妈的，还拿妈你个逼上爸爸给我来还拿啥？还要啥啥的没脸那么干不？你们这你啥啥给啥啥？上魂宗。伤害兵士，wale wahalifu si kuelendo imefika. Da ren yue huo. Takuwa ni chakula cha ndege na waruhusiwi kuzikwa. Kuta kutupwa huko kwenye majangwa naliwa na ndege. Na ndugu yako haruhusiwi yani akuguse. Ndio sheria zao. Sasa kuna kichaa mmoja aga mlopokaji. Vijana katika kabila la damu yao. Wako wawili. Mmoja tu ndio yuko katika kabila lingine mwehu. Huyo hapa. Anasema hatimaye watu katika nchi yao wanaonekana kwamba ni wavujaji wa amani. Sasa sijui mgeni na mwenyeji sijui nani ambaye amekuja kuvunja amani katika nchi ya mwenzake. Sawa Sulia. Ni general ambaye anamsema. Cheka kweli kweli, wala hata hawezi kufa. Hiyo siku zote usiogope kifo. Kama siku imefika utadanja tu. Peleka Uingereza kwa matibabu, peleka wapi? Sasa huyo general alijichanganyaga kitu kimoja. Aliwaga mwanamke wa Kichina. Ibada zao nyingi huwaga zinafahamika. Nambo nisikilize. Nikiwa nafanya ibada huwa sipendi kusumbuliwa. Mwanamke ana raha kabisa na mume wake kutokana na matukio mbalimbali ambayo anayafanya. Sasa leo jeno sikuwa nataka kuocha kwa wanakijiji. Huko mtaani kwa mbaga na mwanamke wa Kichina. Sasa ina maana yeye naye anataka kujifanya kama vile anawapenda Wachina, ndio maana alioa mwanamke wa Kichina. Lakini mama anajutaga kwa nini aliooa na huyu farasi. Kwa nini aliooa aliolewa na huyu bwege huyu? Shengfu de miling. Ni jiao sha wo de zuren. Lao ye. Ni ji dian yun de. Fang le tamen. Zenme 你的心还在部落。Basi, alizidi kumomba mke wake. Ye hui fei hui na. Kama atakubali, kuambatana naye. Kuenda katika ile eneo sehemu ya tukio hili akashuhudia wahalifu jinsi wanavyofanyiwa. Mwanamke aligoma. Kabla sasa utakuwa na muhimu kwangu. Kama utaka kumuunga mume wako. Katika ile mambo ameenda kuyafanya. Kambia kwanza subiri. Temi. Alimuita jina lake kwa leo. Alimuita Temi. Akaambia kile kitu ambacho ndio kifanya. Kumbuka unaua watu wasiokuwa na hatia. Unaua wanyonge. Aligeuka mzee mkubwa. Alimwangalia. Alikosa jibu la kumpa, akamwambia sawa. Ninachotaka ni amani tu. Mama mpendi kweli huyu mwanamume wake. Upande wa pili watu tayari wameshacha kuninginizwa. Sasa ndakiwa wasome muhtasari wa habari kabla hujawaua. Watu tayari wameshacha kurundikana. Mkata vichwa vya watu yuko pembeni. Bonge la upanga. Aje. Aje. Ashankang. Ashankang. Nakwenda kufa. Analia kweli. Arika. 有句话我想对你说，如果不说，那给你，我怕就再也没。儿子，你不是马上就要哭了？给你，你可多搞点个，哈拉卡的，搞点点钱多。我来出费，是我出，来给你，我出。气死！一里夫库米，我一西。哥，是啥哇？兵弟，爸爸给我杀三六里的鸡哇，马达拉卡，那爸爸给那西风。Sasa kicheche upande wa pili ana hasira. Lakini sasa katikati ya hao watu ambao walikuja kuangalia ili tukio ili wafundishe kwa wengine, yuko binti huyu hapa baba. Yao shi la jiao bu pa la. Yao dang tu fei bu pa sha. Qiang da shi dang tian qi ya. Anazidi kuhamasisha watu. Hivi nyie mpaka lini mtanyanyaswa? Mpaka lini mtaonyeshwa matukio ya kikatili namna hii?
也不会放。Hii yote kwa ajili ya kuabudu wa Japani tu. Cheka kweli kweli. Mzee mkubwa mkuda. Selea. Selea. Da dang fo. Ngali wewe mbona bora poko. Zhu zai. Wala subiria nini sasa? Kitu. Tiba isubu mheshimiwa. Anacheka. Yaani ni mnafiki huyu. Hai ru ci xi hao sha ren. Ya sawa lakini. Fo sha he yi mheshimiwa. Pana kupoteza kizidi ukakapa tazidi kutuchafulia jina eti. Maliza. Sasa mpambe wake na anaangalia. Anaona kweli jamaa anakosea sana. Lakini hana sauti. Shuo sheng fu wei pai. Toto. Dangxi. Mheshimiwa Suyeng naye yupo. Kila mtu kaja na mtoto wake. Sulia. Sulia. Ren dao le. Mpe kijana asome. Muhtasari wa habari. Pande ya pili wazee wakubwa wanazidi kupanga mashambulizi. Binti anasema kabla hajawaua. Tuamshe dude. Tumehala. Nisikilize. Andaa mabomu. Muhtasari wa habari hapa. Kaya, chini tu shamba. Sasa. Muhtasari wa habari. Mzee mkubwa anasoma. Cheki mwana alivyokuja sura. Nuno dingi mwana tendi tendi sio haki. Anasaini. Watu wauawe. Akona ni mnafiki. Leo. Sulia. Mwejeni. Hebu saini wewe mheshimiwa kwa sababu wewe ndio kila kitu. Anampa mheshimiwa Sulia. Zenga muangalia. Akajua kabisa ni mzabina zabina huyu ni mkuda huyu. Chukua kalamu. Takiwa saini kwa wino mwekundu ili umwage damu. Sulia kadiskasi. Kwa huyu boy ananchora huyu. Anasaini kwa wino mwekundu. Yale majina yote yanatiwa tiki tiki tiki. Watu wa danja. Chopa kalamu kule. Shika. Haya shikeni. Anamuuzia mwenzake msala. $10. Haya. Wata keti yari. Watu wanasema jamani lakini sio haki. Kaja. Watu wanashangaa. Wachina watafanya nini? Ana nguvu. Lakini ghafla mzee. Ngoma zinapigwa watu wanakuja. Hiyo ngoma yenyewe ni hatari. Kabila la damu yao la kuja laandamana kwamba hakuna mtu kuuawa. Baba. Binti ya kuamini babake huyu hapa anakuja kwa ajili ya kuwatetea. Hili ndio kitu ambacho walipanga wao. Maandamano. Askari polisi anashangaa eti. Sasa katika viongozi wakubwa kabisa wa jeshi akiwemo mtoto wa general ambaye anampenda binti huu msafara adami yao sijui kama atakubali mtu auawe. Wanadai haki zao. Kanyosha mkono watoto kimya. Heshima kwanza. Song Zhuanyuan. Heshima kwanza kwa wote. Mheshimiwa Suyang. Wewe. Nilikwambia huyu ni mnafiki. Yoshin Shuwei. Tena na huyu naye anatakia apate adhabu kama hii. Wewe anakuja katika eneo kama ile la tukio. Jianmin Kequan, feishu tuanzhang. Anasema kabila la Miao wazidi kuishi maisha marefu. Yes. Haya sasa. Dami hao. Haya sasa. Mtoto wa jeno kasimama mbele. Fuwa mbele. Wanajeshi wako kutosha. Lakini waraia ni wengi kuliko wanajeshi. Wakasema na mtu kupinga sheria za nchi, si ndio? Nani atasikiliza? Watu wanataka watu wao bwana. Songwe. Tia. Hebu naona atakatoa kule mwanzo kwa kusikiliza. Unafanya. Anamtuma kijana yake mwenyewe ni machepe. Usho. Eti naye akapaza sauti. Hebu ne inakuwa ni episode ya 14. Katika episode ya 15 inakuwaje? Mimi sijui. Nikusitonde salama nami. Kumbuka nyuma kipaza ni ile sauti ya siri mnye mwinga. Sauti yenye mamlaka. Lakini sambamba kabisa hizi hapo namba za simu nishesha kuambia kama una shida na bajaji. Yaani unataka kununua bajaji. Piga namba za simu hizi hapo zifuatazo. Utoa bajaji safi. Utapenda wewe na roho yako. Kwa bei safi. Chana matapeli wa kuuzia kitu kibovu kibovu. Namba za simu hizi hapo. Usijenge urafiki na mafundi bwana. Piga namba za simu zifuatazo. Utaletewa bajaji mpaka nyumbani. Basi nami niseme kwamba sina la ziada. Tukutane zaidi katika
episode ya 15. Mbele zaidi ni shida zidi zishidani baba. Yani kwanza moto ndio unawaka. Hebu tuende sasa katika episode ya 15. Tuende sasa.